Niko na ndizi ine. Nimetoa mbili. Na baki na ngapi? Sawa. Ndizi ni ine. Natoa mbili. Angalia. Hmm. Wacha kuniangalia. Angalia hapa. Hizi ndizi, hizi ndizi. Hizi ni ngapi? Four. Aya, kwa hizo four. Nikitoa ndizi mbili. Na baki na ndizi ngapi? Ndizi. Ngapi? Ngapi? Nitakuma. Hizo wewe angalia hapa. Nakuongelesha kwa upole. Hizi ni ngapi? Two. Good. Sasa, hivi ine. Alafu sasa nikuje nitoe hizi mbili. Inabaki ngapi? Jaribu kuhesabu hizo vidole uone. 500. What is 4 take away 2? Ni 500. Kusema tu ukweli kweli. Venye unachanganyikiwa hivi. Kwa tumbo yangu si ungechanganyika tu na marangwe venye unachanganyikiwa hapa.